na sasa ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania. Karibu. Tuanze utabiri kwa kuangazia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa upande wa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika pamoja na Ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kiwango cha chini kabisa cha joto la chini kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 7 katika mkoa wa Mbeya na ikifuatiwa nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe ukilinganisha na maeneo mengine hapa nchini, hususan nyakati za usiku. Na kwa usiku wa leo ni matarajio tukua, maeneo yote hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Lakini kwa siku ya kesho, kwa maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria, hususan mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Simiyu pamoja na Mara, mikoa inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya Rosari hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na mpaka hapa kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania tuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.